3 kwa 4 havijui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ubeba mimba miezi 9, lakini saa na sekunde ya mtoto kutoka anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapanga ndoa yake tarehe na siku na kila kitu na mwezi, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua wakati gani utaozeshwa, saa ngapi na ni sekunde gani utakao kabidhiwa. Na hivyo hivyo mwanadamu anapanga maisha yake yote, lakini Allah ndo anajua wakati gani utakufa. Sasa hivi vitu vyote tupatiane udhuru na tusameheane, kwa sababu time aliyopanga ni Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu akipanga halaumiwi. Wasia wangu Sheikh Uthmani mzee wetu ametoa wasia kwa walokuweko kuanzia mwanzo, wasia uliokuwa mrefu. Kwa mwenye masikio ya nyoyo ameelewa, lakini kwa mwenye kuelewa na akili hajaelewa. Kwa hiyo bwana harusi yangu ni fupi zaidi. Umechukua majukumu kutoka kwa mzee kurudi kwako, umechukua majukumu kutoka kwa mzee kurudi kwako. Si kwamba huku walikuwa kuna vitu wanakosa au wanawatesa ndio maana wanakupatia. Alikuwa yuko salama na ameridhia kuketi kwa babake, lakini kwa kuwa amekupenda ameona wacha atoke kwenye majukumu ya babake, angaa kupikie na wewe, pamoja na kwamba si ndio jambo kubwa zaidi. Kwa pamoja masaili ya kisheria tutapata kuelezana kwa upana zaidi. Uzuri tumekuwa marafiki kwa muda huu, mengi tutazungumza, tutaelezana kwa simu, ila utambue umechukua uzito wa mzee, sasa umerudi kwako. Khadija ni mwanamke alopinda, kasoro zake nyingi kuliko mema yake, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wala tansaul fadla bainakum, usisahau wema alokufanyia Khadija kukubali kuolewa na wewe na wanaume wako wengi. Yawezekana Waarabu walikuja kuposa, Wahindi wakaja kuposa, wakaja kila aina ya kabila, wachotara wakaja kuposa, lakini amewakataa wote, amekukubali wewe. Kubuka hiyo fadhila kwamba aliwakataa wazuri wote akakubali, akanikubali mimi. Tuko pamoja, pamoja na kwamba alikuwa anaweza kuitisha mahari qintar. Qintar Mwenyezi Mungu alipozungumza kwamba wapatieni wanawake qintar, qintar haina mfano, bali ulama wasema ni tuseme ni billions of money. Mwanamke anafaa kuomba, sio kwa sababu ya shughuli mzito anaokuja kufanya kwako. Lakini pamoja na yote hiyo qintar, ameona mme wangu nisimuitishe huyu mme wangu mtarajiwa kizito, akawa ameshindwa kunihimili mimi, wacha nimuitishe kadri ya uwezo wake. Tuko pamoja? Yote ni huruma hiyo, uikumbuke huruma kama hiyo. Ukumbuke kwamba wazee waliacha kazi zao, hawa wameketi, wakaja wakaketi kwenye shughuli yako kuona wewe unaunganishwa na mwenzio. Sasa akifanya makosa yote, ukumbuke kile kikao cha watu. Tuko pamoja? Na usiwe mwepesi sana wa kumlaumu mwanamke. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia ar-rijalu qawwamuna. Sheikh ameizungumzia hapa